Jana natangazi mchituwe chiba nae. Kasi mbadi ndaba ku internet unga ndaba teka kwa mbele. Batika wa mbele anti. Bale mbabuli mazima kukwano wangeme na batula wa. Echito kena dara. Nzele na akava kuchari ya mchara wake. Mgazadu mwana. Na hine sanyu hili. Yobu zadi. Echito kena. Atenga mwana mwala. Atenga mwana mwala. Fana nana mburu nyo. Sukari. Sukari ya mburu nyo. Kati wenajia kumukolo kukati ya kita mwana. Kati mwanyina. Mwana pita. Mimi da kukuru. Natuka mkola walu ya achankara damu vitali right mbira mbira ina kubira nini salamu kulechi kenge da kina ina no gene mbari wana ina show na no kusume mbari wana ina drive so zi amazi watu vangu njabu damba wana ina kubi wain wababu nisokula kukidie kuti search kwa mkene vila no kumula wabi sako towa mula mula wabi mwa respect mwagalanga muimbi munangi so wachi ngangeza kukumbwa kushu kati atene choku waba antu sente sinze soso gaba sente. Na yuko nje tumla juu ita ita mbana, watia babat banyo kimo uzali bagamba, eka mimi fuk sisi. Singa na dini kuzi chikola shivinti ukoko kuskira bantu sisi ni nzima. Ata bantu yuko bina dini fulu bagamba, kamino ni ogenda watu wakusente. Sisi ni nzikola shivinti, nzima kusukia. Nzima zika suka mumbira ambi, sisi sisi nzima sasa waka suka sisi ni mbio. Ovana kula chikola shivi, wajui nzima kusukia, nzima zika suka back ni lazima zidi. Mlazima kudiza. Sasa chikola ni kubwa show. Abantu onlabo ria wasamuchara we. Na mga mwaseza na hata niko mfusuri ya sidi wati chikirizi wa mwemune mwuguliko yeswa gailiko na hau mchitegele so mwemwaga chila kwa chai so uvina checho njia cheto ya mbutu menga nkira Catherine kusasa yangu ya nisimu Catherine mwanyina yangu ya nisimu na nebaza kukubati na kizi kuchi kumukorogwe na mga mwana ya tina ulidaba mbagiza kukama mwati nisima na yono nyo mkorogwe chitaba na ngamba mwana mama zivisimu manyi zindimu sanyo fuwa wakona nizimukorogwa ange kuhu kwa likutia.